Habari kwa wote wale ambao wananitazama, wote ambao wananisikiliza katika muda huu. Ni kwamba natoa wito kwa wanaonisubiri wote kuanzia tarehe 10 mwezi huu wa 4 kwenye muda wa saa 4 au saa 3 usiku. Watu wote wana Msumbiji ambao wamechoka katika uongozi huu mbaya wa chama cha Frelimo na Filipe Nyusi, na wahamasisha tufanye maandamano huku Msumbiji kutoka Ruvuma mpaka Maputo kwenye muda wa saa 3 ya usiku au 20 ora. Kila mtu achukue ile ambayo tunaita kwa vela, tunaita vela au la sivyo tochi ya simu, tuende mbele ya majumba yetu. La sivyo kwa wale ambayo wanaishi kwenye magorofa, wanaweza wakaenda dirishani, na baada ya kufikia muda huo inabidi wagumie sana na waseme upovu ni poder, upovu ni poder, upovu ni poder, yani kama mara 10. Kwa hiyo hapo ndio tutawaambia wale ambao wanatuongoza vibaya ya kwamba sisi tumeshachoka katika uongozi wao mbaya. Asanteni sana. Asante sana.